Maji siku hii ya leo Rais William Samoei Ruto amesafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea uko Zambia kwa mkutano ambao utakuwa unafanyika huko. Kulingana na Hussein Mohamed ambaye ni msemaji wa ikulu, amezungumza na kusema kwamba Rais William Samoei Ruto siku hii ya leo atakuwa ana attend 22nd summit of the COMESA head of states and government in Lusaka, Zambia siku hii ya leo. Kwa hivyo William Samoei Ruto siku hii ya leo amesafiri kutoka hapa nchini Kenya kuelekea huko Zambia, Lusaka kuweza kuhudhuria 22nd summit of the COMESA ambayo itakuwa inafanyika huko Zambia Lusaka ni taifa ya Zambia siku hii ya leo. Tazidi kufahamisha zaidi chochote ambacho kitakuwa kinakuja kufanyika. Cha msingi hakikisha umesubscribe hapa ili usipitwe na habari ambazo tutakuwa tunaendelea kuziandaa kwa ajili yako. Kwa sasa, bye bye.